Hello, good people. Welcome back to Marking Scheme TV, the home of trending news. Kabla tuendele, please subscribe. The Mugithi Kingpin Samidoh anajulikana vima kabisa kwa imbaji wake, mzuri kabisa, anataranta kweli kweli, na pia anajulikana vima kabisa kwa scandals ambazo zimekuwa zikimuhusisha na wanawake mbali mbali. Na hivi leo ameweza kushia post moja ambayo imeweza kuzua utata kwenye mitandao. Kwenye post yake Samidoh alisema, "A rich short man is also tall. Ha ha, Kamulu proverb. Tukutane at half lunch. Kamulu, leo show ni mapema." Hii post yake iliweza kufanya mafans pale wakaweza kumkejeri. Kama kuna huyu anaitwa Malik kama alienda na kucomment na kusema, "Kama wewe, haha, na ujue niko na wakili." Yutman Doch naye akaenda pale na comment, "What about the tall one? Haha, Samidoh." Na kuna wengine ambao walienda pale na kuweza kufurahishwa na hii post ya Samidoh, na akaenda akasema na comment hivi, kama Shiko Ndongo alienda na comment na kusema, "He stole financially." Ngige Wanyang Mbogo naye akasema, "A poor tall man is also short." Epirimei naye alienda na comment na kusema, "When he stand on its worth 100%. Carlos naye akakomment na kusema, "His shortness will be considered null and void. Haha, let's focus on the rich part." Guys, what are your comments about this post of Samidoh ambayo aliweza kushare pale? Na kama uja subscribe, tafadhali subscribe pale, na usisahau kuweka notification bell for more updates.